Yes, mambo vipi mtazamaji wa Ndume TV. Mimi naitwa Jonah Alet, lakini ukipenda unaniita the Herald Reporter, kwa ni kila taarifa ambayo itakuwa imekita katika kipande chochote ulimwenguni mimi nitafanya kukufikishia kama ilivyo. Kama ndo kwanza ulibahatika kujoin na sisi, hebu nyanja kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejipa 100% kabisa za kupata habari, taarifa na matokeo yetu kila itwapo hii leo. Bwana, tunafahamu katika pande mbalimbali za ulimwengu, hususan katika tamaduni za Kiafrika, makabila mbalimbali huwa yanakuwa na sifa tofauti tofauti. Kwa mfano, katika nchi ya Tanzania, kabila la Wachaga linasifika kwa kuwa na utafutaji sana wa pesa. Hususan ukutana na wadada wa Kichaga wale wanaitwa mamanka, huwa wanatafuta pesa kweli kweli. Kabila jingine ambalo huwa lina sifa kipekee wanaitwa Wahaya. Wahaya wanapatikana katika mkoa wa Kagera huko, sehemu moja inatambulika kwa jina la Bukoba. Huko ndiko wanapatikana Wahaya. Sasa Wahaya huwa wanasifika kwa kuwa na hali fulani hivyo kujimwamba fai. Wanapenda sifa kweli kweli. Yani Wahaya siku zote huwa wanapenda kuonekana kama wana pesa. Haijalishi katika mazingira gani, Mwaya ni mtu fulani ambaye ana sifa ya kujimwamba fai, kujua katika quality fulani vya ulevo za juu. Sasa siku ya leo mwanamuziki Rayvan Chui amethibitisha hilo kupitia kile ambacho ameweza kukiposti kwamba Wahaya ameonyoshia mikono kwa kile ambacho wameweza kumfanyia. Story ilikuwa hivi: kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanamuziki Rayvan aliposti caption story ambayo ilikuwa ikisomeka hivi. Nitanukuu alafu turudi katika kukizungumza kile ambacho nimekianzisha hapo mwanzo. Wahaya nimeonyoshia mikono. Nilikuwa nina show Dubai tarehe 25 mwezi wa 2023. Lakini wamesema niache niende kwenye shughuli yao huko. Akamaliza kwa emoji za kucheka katika paragraph ya kwanza, lakini akashuka kwa kuendelea kusema akaweka kama ni title kubwa pale: Bukoba Chui anakuja kuimba kwenye harusi, siwawezi Wahaya. Akamalizia kwa emoji fulani hivi za pesa zenye mbawa: tarehe 25 mwezi wa 4 2023 Chui atakuwa Bukoba. Bwana, wa watu kiukweli, kwa yule ambaye anawafahamu, kiukweli ni watu ambao wanapenda kuwa na hadhi fulani. Chui alikuwa atakiwa kwenda Dubai, iwezekana angepiga mamilioni ya pesa, lakini wamemrudisha hatujui ni kwa shingapi. Niilete kwako ndugu mtazamaji, ukiwa nchini Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, hebu toa maoni yako. Ni kabila gani ambalo unalifahamu, liwe Afrika, liwe Tanzania, kokote pale, ambalo lina sifa ambazo zinaendana kwa mbali vina kabila la Wahaya kutoka nchi ya Tanzania? Mimi naitwa John Justin John Alet, na hii ni Mwandume TV. Taarifa zetu pia zinapatikana katika mitandao ya kijamii kwa Instagram, lakini pia para Facebook, ambapo account zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la Wandume TV. Kwa yule ambaye ilikuwa mara yake ya kwanza kujoin na sisi, hebu fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa na 100% za kupata habari, taarifa na matukio mbalimbali. Zaidi endelea kutufuatilia, kwani mazuri yako njiani. Kwa sasa naweza nikasema bye bye.